kuwa kama kawa the Russia man. Mimi ndio nasaidia Putin kulipua Ukraine. Na bado tunaendelea hata Kenya ikileta nyorio tunalipua. Sasa Mr. Speaker, Kindiki siwezi mu advice. Unajua mtu kitu niligundua even if you are clever na so long as umeshaingia kwa camp ya UDA ile uprofesa yako inaisha unakuwa mjinga. Mjinga original. Sio mjinga mjinga. Ukikuwa mjinga wewe ni mjinga original. Mr. Speaker, maandamano itafanyika. Na Raila Odinga na kuru yake wamesema ni kamkunji na elsewhere. Na wamejaribu kutisha baba wakisema it is 100k kukubuka kamkunji. Mr. Speaker, hata 100k mimi sasa hii baba aseme anataka 100k nitauza ng'ombe yangu shago nilipie baba ground. Kama ni 100k kanjo wako na njaa. 100k peke yake ndio wanatisha nayo baba. Inyeta sisi wana Jacaranda tunaweza lipia baba au bebe aweke rali yake hapo. Mr. Speaker, nikienda ya pili, I'm still just on maandamano. Mr. Speaker, baba amesema kesho tutoke sisi kadri ya uwezekano yetu. Na baba amekuja kugundua wenye walipigia UDA kura ndio wanateseka. Ndio maana polisi wanalala na maji ya twenki na popcorn peke yake na KDF ikienda sana. Ukipata polisi kando ya duka na bila nakula KDF, uwezi amini ni polisi. Alafu na wao ndio wanatupiga risasi hapa. Na wanalala na KDF. Polisi anakula KDF asubuhi, mchana hapa analala na watermelon, alafu usiku popcorn. Alafu anamuka kwenda kubeba ile canister. Canister yenyewe anarusha inamwangusha chini. Sasa tatama alafu anataka kupingana na mimi. Na mimi kwangu nakula ugali, nakula vitu hivi hivi. Ndio nikijunajua naenda maandamano. Sasa vile ilifanyika last time, wanabunge tutoke hapa mguu mpaka kamkunji vile baba amesema. Kesho ni kamkunji na kwingine hivyo ndio amesema. Umeona tu serikali ya UDA haiwataki mazuri, wameleta mtu wa Iraq. Tumejua historia ya Iraq ni vita. Sasa mimi ya Iran na Iraq ni kitu moja, vita. Hiyo Iran amekuja kufundisha watoto wetu nini vita. Sasa mtaingia mtaanza tu utasikia Benson Mr. Speaker ameingia kwa ISIL group ama ameingia kwa Al-Shabaab. Sana sana mimi niko ready kuingia Al-Shabaab. Hiyo tunenye nataka. Nimesha monitor please, nataka kulipua hii Kenya. Juu hii Kenya sio ya mali ya kuishi. Ni ilipue, iishe, kila mtu apewe mali yake, abebe. Wewe uende kama unaenda Tanganyika, aende Tanganyika. Kama wewe unakwenda Iran, kama wewe unakwenda Shakaola, aende Shakaola na pesa yako. Nikimalizia Mr. Speaker, nimeona Mr. President amesema wenye wanaenda kuandamana ni wenye wanakasirika.